kwenye Simba mara nyingine unakuwa na shabaha, lakini hapa katikati unapotea kutokana na mazingira. Unajua, mshabiki wa Simba au Mtanzania, yeye fikra yake yote Simba ishinde tu. Umesikia? Yeye afikirii mambo ya academy, afikirii mambo ya youth development, afikirii. Kwa hivyo kwanza tuna deficit issue kwamba transformation bado haijamalizika, na transformation ikimalizika tutakuwa na pesa nyingi ya kuweza kuwekeza kwenye academy. Mimi na idea yangu it's very simple, kwamba tutafanya recruitment, tutamtafuta kocha mmoja mzungu ambaye tutamtag na kocha 4 5 wa Tanzania ambao wata build capacity naye. Alafu tutakuwa na team watoto 25 chini ya umri wa miaka 12, 14, 16, 18. Alafu hao watoto tunataka tuwalete pale karibu na Bunju. Wapi? Tunataka kwanza tuwalipie. Unajua kwa nini mpira is by the way. Unajua kwenye mpira unaweza kufanyikiwa usifanyikiwe, lakini sisi tunataka tuwape elimu bure. Ndio maana sasa hivi tunaanzisha Mo Simba Foundation. Na ukiona juzi tumecontribute pesa na Lions Club kufanya operation zaidi ya 100 ya mtoto wa jicho. Mnaweza kuona ni kitu kidogo, lakini imagine mzee ambaye anaona kwamba sasa anapoteza, yani macho yake hawezi kuona, alafu unamfanyia operation baada ya siku 2 siku 3 anaweza kuona. Ni kitu kikubwa sana. Unajua mara nyingine sisi binadamu tunasahau kwa vitu vizuri ambavyo tunayo. Kwa hivyo tumeanza na hilo, lakini hii Mo Simba Foundation itakuwa mimi nitafund. Kwa nini Simba haina pesa ya kufund academy? Kwa nini? Tayari tuko kwenye negative budget na tayari ni mimi natoa subsidy. Kwa hivyo idea ni ku build capacity, alafu hao wachezaji wanaenda shule, lakini pia tunataka tuwawekee kwenye mazingira mazuri ya kuishi na familia. Kwenye Kiingereza tunasema paying guest. Hatutaki kwamba mtoto umweke kwenye hostel, apate ile love ya familia, aishi na familia nzuri ambayo ina utamaduni mzuri. Ni kama kwenye dini, basi kama they are going to church, they go to church. Kama ni msikitini, wanaenda msikitini. Unajua unamjenga mtoto kikamilifu. Kwa hivyo hiyo ipo na hiyo agenda ipo, lakini Mungu akitujalia kwenye miezi 6. Mimi nilikuwa naongea na babangu mzazi, unajua alikuwa ananiambia yeye idea yake ni kubwa zaidi. Anasema kwamba tuweke kila mkoa. Umeelewa? Lakini mimi nimesema kwamba hapana, tuanze, unajua it's a step by step process. Tuanze na Dar es Salaam, alafu baadaye to move Mwanza, alafu baadaye to move kwenye mikoa mingine. Lakini youth development program, kwa nini unaona kama wachezaji kina Ajib, kina Ndemla, kina Mkude, hao wachezaji wametoka Simba B. Tena kuna mchezaji mmoja anamsahau pia ambaye pia ametoka kwenye Simba B, ambao leo wanacheza nadhani Shabalala, sio? Miraji Athmani. Kwa hivyo sisi we believe kwamba huko mbele, unajua bado hatujaingia kwenye kuuza wachezaji. Kwa nini sasa mimi mtu akija akiniambia maana mimi nataka kumpa nimnunue mchezaji Morrison kwa sijui dola laki ngapi. Sasa hivi mimi malengo yetu ni kujenga timu. Malengo yetu sio kupata profit au kutengeneza pesa, lakini tunataka kufika pahali wapi tuwe sustainable, alafu ndio tuingie kwamba tufanye youth development, alafu baadaye tuweze kuuza wachezaji
na tupate kipato kipya kwenye hilo. Kwanza hiyo budget kwanza, unajua sisi tukifanya budget ya mwaka mzima hatuingizi budget ya Champions League. Champions League na budget yake yenyewe. Kwa hivyo tumetenga budget, pesa ya kutosha. Kwa nini? Unajua pale Nigeria logistics is a nightmare. Kwa hivyo unaweza kuingia na ndege ya Kenya Airways au Ethiopian pale Lagos, lakini sasa Lagos mpaka ufike kwao lazima tupate ma private jets. Unajua hatuwezi kusafiri na barabara. Kwa hivyo there's enough money that is kept aside kwamba bana Simba itapata comfort, na tutawa take care kwamba budget ya kuenda motisha itakwepo, motisha hapa itakwepo. Kwa hivyo hayo yote yamekaa vizuri. Hapana, tunatoa motisha, yani hata kwa nini ni point tatu brother. Unajua ukienda hauwezi kusema kwamba nitatoa motisha milioni 1 huku alafu hapa nikupe milioni 2. Sasa pale unaenda kupigwa mabao alafu hapa unakuja kushinda kidogo, haina faida. Kwa hiyo motisha itakuwa sawa. Ndio. Haina shida. Budget haina shida. Kwa nini? Unajua hii mambo ya usajili kwanza haiko kwenye budget yetu. Kwa nini? Simba tuna pesa. Kwa hivyo majukumu ya kutoa hiyo pesa ni ya kwangu. Kwa hivyo mimi nimewaambia kwamba pateni ufafanuzi, pateni mwongozo kutoka TFF. Je, wakituruhusu basi tutafute wachezaji 3, 4 tuongeze. Unatoka wapi boss? Clouds, okay.